Sali, mwambie Mungu akusaidie uache utukutu. Sali kwa sauti. Mungu baba naomba unisaidie. Niache utukutu. Mungu baba naomba unisaidie niache utukutu. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwenyezi Mungu baba naomba unilinde. Nusikie mbili. Punguza sauti. Mungu baba naomba unilinde. Nusikie mbili. Niache utukutu. Sema naahidi mbele ya kaka Kimu. Naahidi mbele ya kaka Kimu. Kwamba kwamba nitaacha utukutu, kwamba nitaacha utukutu kumsumbua mama, kumsumbua mama. Hai, endelea endelea mingine endelea kumsumbua mama, kusumbua majirani, kusumbua vichwa vya watu. Baba, katika damu ya Kristo wa Nazareti, naomba unilinde, usikie mbili, naomba unisaidie ili nikiwa na akili niwe na bidii, ndio niwe na nidhamu, ndio nisikie yote, niwe nafanya kazi nyumbani, niwasikilize wazazi, nisikie maji irani. Sitarudia tena. Na hapa mbele kweli hapa kakaangu leo. Kwa kipigo kile cha leo nilichopigwa. Mungu naomba baba unibariki. Sitakuwa mtundu. Ndio. Naomba ukatishe utupe ili pepo lote liloniingilia. Amina. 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 Endelea endelea. Wewe unasema amina umenifurahisha. Naomba ili pepo litoe litupe kule na chotundu. Kabisa. Na chojambazi. Kabisa. Naomba katika damu ya Yesu Kristo.